Kiale, salamu za kihindi hizo. Namaanisha habari yenu bwana. Nashukuru kwa kuendelea kunipromote. Tena asante sana sana. Ombi langu tu muendelee kulike, kushare na kucomment. Leo nitakuwa nafanya video kuhusiana na kukaza nyororo ama chain adjustment kwa lugha ya Kimombo. Karibuni sana. Na katika shughuli nzima ya kukaza nyororo ama chain adjustment, kuna vifaa utahitaji, spanners. Inastahili uchunguze ujue ni gani. Kwa mfano mimi leo nashughulikia pikipiki aina ya Boxer BM150 UG. Kwa hiyo nitahitaji pliers, nitahitaji ring spanner number 27, ring spanner number 14, number 10, nitahitaji open end number 22. Anza kwa kutoa mpira huu ama hii raba. Halafu chunguza. Ukichunguza utapata mahali ambapo chain yako ama nyororo yako iko chini ya hizi alama ambapo haistahili. Tumia pliers kutoa pini hii. Kisha legeza. Halafu pia utalegeza hii ya brake. Legeza hii. Baada ya kulegeza, anza kukaza. Inatakiwa uzingatie alama hizi, ambapo upande huu wa kushoto zikiwa 2 au 1 au 3, vile vile upande huu wa kulia zinastahili kuwa 2 au 1 au 3. Kwa maana hiyo basi gurudumu lako litakuwa katika hali ya usawa, yani utakuwa umebalance. Zungusha gurudumu, alafu ufunge brake. Kisha ukaze nati hii kubwa. Kaza nati hii. Alafu kaza nati hii. Na usisahau kuweka pin ya usalama. Alafu kaza brake zako kwa kiwango kinachostahili. Tumia kilainishi au oil aina Cyanide kulainisha nyororo yako ama chain yako. Mwisho, rudisha mpira wako kuzuia vumbi.